Sasa unataka nini huko? Yaani kufanyaje? Au unataka mtoto? Eh, mtoto. Samani. Sasa umeacha. Umeacha. Sasa mkae mabalozi kule mwambie wenzenu hiyo ni mira mbaya. Kile kitu cha watu kiacha usikitoe. Kwa nini mnatoa kitu cha watu nyinyi? Mwambie. Hujawahi kumzalisha mama ambaye hajakikitwa. Umeshaikuzalisha. Hata watoto wamesema. Kwa nini mtoto anataka kiraisa? Sitaki. Na watoto wamekataa, eh? Eh, watoto.